Nacho unasikia vibaya. Mi vibaya. Hey, vibaya. Nenda zako. Sinenda kwenyu. Kwetu wapi? Kwa babako. Mi sikutusi lakini kuda dadeki. Sikudharau lakini wudu ngandula feki. Uso marangi ukoshua hauni seti. Cake and bake ni quality za fenty. Chemi chemi za uongo. Story za jaba ndo tingize upongo. Ndo bebe kawale tikiza kamongo. Bari bari bara bara bana maringo. Ringo. Niko na pesa kushinda babako. Kasike vibaya uko kwenye.